Uongozi wa chuo cha Kolowa Technical Training Institute KOTETI kilichopo katika halmashauri ya wilaya Lushoto mkoani Tanga chenye usajili kwa namba KOTETI mkwaju HAS mkwaju 249 unapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa muhula mpya wa September 2022-2023 kwa kozi ya pharmacy, yani diploma in pharmaceutical science miaka mitatu. Sifa za kujiunga: muombaji awe na alama D4 katika masomo ya biology na chemistry na masomo mengine yoyote mawili isipokuwa ya dini. Ada ni shilingi ₪1,987,000 na italipwa kwa awamu 4. Hosteli na huduma za chakula zinapatikana kwa gharama nafuu kabisa. Fanya maombi kupitia mtandao, yani online application, kwenye tovuti ya chuo www.koteti.ac.tz au kupitia mfumo wa NACTE Central Admission System www.nacte.go.tz. Ili kujiunga na chuo hiki, muombaji anapaswa kuchagua chuo cha Kolowa Technical Training Institute KOTETI kwa usajili wa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi na maelekezo, fika moja kwa moja kwenye ofisi za chuo zilizopo Magamba Lushoto Tanga Tanzania, katika majengo ya kilichokuwa Chuo Kikuu cha SEKOMU, au kwa mawasiliano zaidi piga 0675 66 56 41 au 0764 10 59 44. Wote mnakaribishwa.